Njia ya umoja. Dini zote za wanadamu zilianza kwa shauku ya kufikia mbingu. Lakini imani ya kweli lazima iwe neno lililoshuka kutoka juu. Ni pale tu neno hilo linapokuwa hai na kutimia katika historia, ndipo linaweza kuitwa kwa kweli neno la Mungu lenye uaminifu. Kwa nini mimi nipo? Napaswa kuishi vipi? Maswali haya yanaishi ndani kabisa ya moyo wa kila mwanadamu. Ni matamanio ambayo mbingu imepanda ndani yetu. Maandiko ya Kibudha, Qur'ani na Biblia yote hubeba majibu kwa kiu ya wanadamu. Kila mafundisho yana hekima ya thamani. Lakini miongoni mwa yote, neno hai kutoka mbinguni ndilo linalotimiza ahadi zake na kutoa uzima kwa nguvu ya kuumba kutoka kwa kutokuwapo. Buddha alitazama mateso ya maisha na kuonesha njia ya ukombozi. Huo ulikuwa ufahamu wa kina. Lakini kwa mwanga wa kibinadamu pekee, mateso hayawezi kushindwa kabisa. Ni neno hai lenye nguvu ya uumbaji tu linaloweza kuleta mabadiliko ya kweli. Qur'ani inafundisha utiifu kwa Mungu na upendo kwa jirani. Sala, sadaka, kufunga na hija ni matendo ya heshima kubwa. Lakini wakati ibada hizi zinang'aa pamoja na utimilifu wa neno kutoka mbinguni, nuru kuu zaidi hung'aa. Biblia ni neno hai lililotolewa moja kwa moja kutoka mbinguni. Kuanzia katika uumbaji, agano lililotolewa kwa Ibrahimu, Musa na Daudi lilipitishwa katika historia na hatimaye likatimia kupitia Yesu. Hapa ndipo nguvu ya Muumba anayetekeleza ahadi zake inadhihirika.